Kwa hii nyumba saa tunakula matukuli. La tukuli. Kwa nini? Chakula kuna kwa boma, imagine hata mtoto amekanja. Mamu watoto, sasa ukisema hivi kwa hii nyumba, ukisema hivi chakula sasa, ni mzendi ya nafaa leti. Sweno nafaa ulete chakula, mani nani ya nafaa leti? Mamu watoto, that is very nonsense. Nonsense? How? Mamu watoto na kuachia leo kwa hii boma. Enda. Iyo nonsense, nigerudi, nataka nipate hii chakula. Chakula itatoka wapi? Nonsense. Itatoka wapi? Nataka chakula. Odi. Karibu. Mambo. Kwa sana. Mnaendelea aje? Mimi niko. Mazuri? Mimi sina mazuri, yangu yote yanafunga mabaya. Kwa nini? Najua, mwanga ametoka hapa na complain sana anasikia njaa. Jana wewe hakuna kinyo anajua. Kawaida yake unajua nazururanga tu anarudia nitaka kukula. Nishamzoea. Hiyo ndio shida yake. Kawaida. Na nasikia safa hii. Hii sikupei. Mama jodo waja tuchinje. Tuchinje? Aya, wesu toke umeni. Mama jodo hii. Tuchinje yani. Hii ndio. Ya safa hii. Ungoje kwanzo. Hii ni ya safa. Hii usichinje. Hii ni yangu. Yes. Yes.